Haye, leo nataka kuonyesha venye napikanga chai yangu. Kuna siku niliwaambia nilikuwa nimewatolea ka video kazuri ka venye napikanga chai ya njano, but nikawa hivyo, hiyo video ikuwezekana vizuri. Unaona, hiyo ni njano, turmeric na ginger. Nimeweka. Kwa sababu sinanga mtu wa kunishikia kamera ni mimi, so inabidingi mkono moja inashika, nyingine inanini. Unaona, unaacha chai yako inachemka. Alafu, eka majani, nekanga kijiko moja hivi ya majani. Hii ni black seed ama abat soda. Mi napenda kuchanganya chai na abat soda, ama ninakunywa venye nakunywanga na maji hiyo. Sawa, sasa wacha chai yako iive itokote. Sawa, sukari. Mimi chai inatoshanaje ama aje? Hiyo chai labda itakuwa ni vikombe mbili, mi nakanga vijiko mbili. Na mi siongezangi sukari ama siongezangi chumvi. Kama chakula umepika chakula na haina chumvi ya kutosha, nakulanga hivyo. Sukari hivyo hivyo ndio nakulanga, sipendi kuongezea vitu. Ehe. Na hapa niko na kadrumstick kangu. Ukikaa na mimi utakunywa madawa. Hii nilitengeneza asubuhi na nikachelewa kukunywa, na time ya chai ndio imefika, but mtaikunywa tu, haina shida. Kadrumstick kangu ndio hapo. Ukikaa na mimi utakunywa kila kitu, tutakuwa tu wa healthy inshallah, kuzi mi napendanga kukula vitu za kiasili sana. Hiyo chai, kwa sababu sitaacha ichemke zaidi juka video kanaisha, naeka maziwa. Then si nimeeka maziwa hivyo, wacha chai yako iive itokote. Msipikange chai na haraka, chai itakangi haraka. Utamu wa chai ni kuiva kutokota. Hii turmeric nilisema benefits zake zote. Na ukikunywa, ukipika hii, pikia mzee wako hii, pikia hata watoto hii, watakunywa chai na at the same time wanapata benefits za hii black seed, wanapata benefit pia za hii njano. Njano ni nzuri sana ikiwa kwa mwili yako. Nzuri sana, unaweza ukaitumia kila siku, unaweza ukaitumia kwa chai, kwa chakula, ukachemsha maji. Ni nzuri sana, sifa zake sijui kama mnazijua. Na pia black